uchaguzi hauwezi kupelekwa mbele. Kwa sababu uchaguzi kikatiba inaweza pelekwa mbele kama tuko hali ya vita. Tuko hali ya vita kweli? Hakuna mtu anapigana na mwingine. Askari wako wa kutosha walinde usalama. Uchaguzi lazima ifanyike tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka ujao. Tumwambia Musalia alianzi yote ataungana nayo. Alianzi yoyote ataungana nayo. Sisi jamii ya Mulembe hatutakubali Musalia Mudavadi awe namba 2. Kwa sababu wewe ukioa bibi mkae naye miaka 5 hakuna mimba. Tena ukae naye miaka nyingine 5 hakuna mimba. Sasa wanasema sasa umefika miaka 75, wanasema sasa niachie tu kidogo saa hii nitaweka mimba. Utaweka mimba namna gani? Na hii miaka yote umekaa naye hujaweka. Sasa yeye achie Musalia, yeye bado ni kijana, aingize upresident mara moja. Sisi yenye tumefocus on tunaambia Uhuru tupatie running mate kutoka central. Na utupatie kura za central. Hiyo ndio tunataka peke yake. Sisi hatutaki endorsement ya mtu yote, na sisi tumekubaliana kama ANC tukienda kwa coalition yote Musalia lazima awe kiongozi wa hiyo coalition. Tunaomba mheshimiwa Raila, tumekusupport mara 5, wewe saa hii tusupport.